katika mchakato wa chama cha siasa, makundi ni utaratibu wa kawaida, na kupishana katika mchakato wa uteuzi ni jambo la kawaida. Lakini mkishafanya uamuzi, kuacha uamuzi mliokubaliana ni usaliti. Kwa kipimo cha uaminifu wa chama ni mchakato mgumu. Kiona mtu baada ya uteuzi anaendelea kunungunika, ujua hamkuwahi kuwa naye, alikuwa anajidai yuko na nyie.